Kwanza kupeana pole. Na pili, niliwachukulia ahadi nitakuwa na nyinyi katika hali nzuri na hali ya huzuni. Na leo kwanza lazima ukiona kitu kinatokea iwe ni funzo. Hatuwezi kuwa kila siku tunazikana bila mpango. Na nikiwaambia hivi nawapenda, nisipowaambia siwapendi. Sasa nimeona hapa nikauliza, kwanza mimi nilikuwa nataka kuchukua hatua kwa yule alipeana permit kuchimba na ardhi yenyewe haiwezi kuzuia. Kisha nikiulizia nikaambiwa jamaa walichimba bila ya idhini, bila ya permit, bila ya lolote. Sasa mimi nitaomba kwanza hii serikali kuu iko hapa na department iko hapa. Hii mvua vile iko, hiiwe nikifungua macho kwetu. Ni lazima tuhakikishe yoyote anayejenga sasa hivi, hii department ya lands na department ya transport wazunguke kila pahali, watoke ofisi, kila moja aoneshe permit yake ili tuweze kujua usalama wa watu wetu ni namna gani. Na huu mungwana aliyejenga hapa, wewe Dan, najua uko na kazi ya kuangalia mambo haya, lakini hata imesababisha sasa hii nyumba nyingine iliyoko hapa, kwa sababu kuna chimbwa, hatutaki kuzika wengine. Ikiwa hatari, jaribuni vile inavyowezekana. Lakini sasa dude kama hili likiwa linachimba chini, hatutaki hatari nyingine tusikia kuwa mtoto ameangukiwa kwa sababu kulichimbwa chini kwa chini, si ndio? Kwa hivyo kwanza muassess ikiwa itahitajika, na tusaidiane na wao wale ambao ni wenye kuishi ndani, sio mwenye nyumba, tuwasaidie waangalie mahali ili waangalie mali kwingine. Hatuwezi kukubali kutafuta shimo lile lile moja ashaenda, wa pili akaenda kwa sababu ya ukaidi, tusitafute mwingine pia aweze kwenda hapo ndani. Si ni sawa? Na mimi nitaomba, tumeweka mataa, tumeweka watu wa kutosha, tumeweka mashini, tafadhalini muwapatie ule usikizano mnanipa mimi, muwapatie na hao usikizano huo huo. Si ni sawa namna hiyo? Wamalize, wahakikishe kwa tumewatoa ndugu zetu.